na Ruto akatoroka huyo. Aya, asante sana mheshimiwa. Sasa ni wakati wa kumkaribisha dadangu Naomi ambaye ni Deputy Whip National Assembly. Karibu mheshimiwa. Thank you mheshimiwa. Your Excellency our President, our Deputy President, all protocols observed. Ni wakati wa muhimu sana kufika hapa Isiolo na ninataka kushukuru governor wetu hapa Isiolo vile ametukaribisha. Watu wetu wa Isiolo asanteni na pongezi kwa sababu mulichagua president wetu William Samoei Ruto hata kama opposition ilikuwa kali. Your Excellency, nataka kuchukua wakati huu ni kushukuru kwa mambo mengi pamoja na wa deputy president. Sisi wenye tulikuwa tumeitwa hapa mbele kwa kweli tulisimamia chama yetu. Na hata baada ya elections umetuheshimu ukasimama na sisi. Jambo la kwanza mimi mwenyewe umenifanya deputy chief whip na ninataka kushukuru kwa sababu umeheshimu hii community yetu na ukatupatia. Na kama watu wa Marsabit walipata hiyo position hata watu wa Isiolo wamepata. Asanti sana kwa hiyo. Number 2, our hosting governor alisema kulikuwa na watu wa usiku na kulikuwa na watu wa mchana. But with your wisdom, your excellency, I know your ultimate goal is to unite this country. And asante sana kwa kuleta watu wa usiku na watu wa mchana pamoja, sasa sisi wote tuko pamoja kwa serikali yako. Your excellency, kama viongozi wa upande huu, kuna mambo kadhaa ambao tulifanya request na ninataka kukushukuru. Kwa sababu wale wote ambao walikosa positions, sio wote lakini kiasi kadhaa umetusikia. Na ninajua ya kwamba hata yule mheshimiwa senator kule Marsabit alikosa Bagaro, ulimpatia position. Ninajua ya kwamba honorable Kalicha ulimpatia position. Ninajua ya kwamba mheshimiwa Galm Baraka pia ulimpatia position. Hussein Tene pia umempatia position. Kuna watu wale ambao wamebaki kama nu na tunakuomba tafadhali hata hawa wenye wamebaki uwakumbuke. Mheshimiwa, hiyo ni kidogo sana. Wakati tulikuja kwako kama viongozi tukafanya request yetu na tukakwambia utupatie PSS. Na ukatupatia PS moja kutoka hapa Mohamed Liban na PS mwingine kutoka Marsabit ambao ni Commissioner Kelo. Tunasema hiyo yote ni asanti. Your Excellency, tena tunakumbuka wakati tulikuja kwako, tulikuomba hata kwa mambo ya CAS usitusahau. Ukakumbuka dada yetu Rehema Jaldesa ambao ni mtu wetu wa UDA. Na tena ukakumbuka mheshimiwa wetu Sunya Ore ambao alikuwa akue governor kutoka Rendile community. Your Excellency, unajua vizuri vile tulisimama pamoja sisi wote, tuka request wewe usimame na hao wenzetu. Na hata sasa kama moja wa kiongozi ninakuomba wale ambao wamebaki haswa wa mama, kuna wale ambao wanatafuta positions mbali mbali, ninakuomba ukumbuke hata wa mama. Juzi nilikuwa Marsabit na Ndindi Nyoro, wa mama walisema ambia president atukumbuke, na kuomba ukumbuke wa mama. Na tuko na madam wetu ambao ni acting CEO wa National Lands Commission. Your Excellency, this gracious lady needs your attention, na ukimwangalia tutakushukuru sana. Asante Your Excellency kwa kutusikia na kufanya kazi na sisi, na make sure ya kwamba wakati wa siasa imeisha, saa hii ni kufanya kazi pamoja, sisi wote tufanye kazi ili maendeleo ikuje. Asante sana Your Excellency. Asante sana dadangu. Sasa ni wakati wa kukaribisha dada yetu ambaye ni party leader.